Mama ujambo? Habari yako? Naomba nikusalimu hata kama uko na kazi mingi. Naitwa Igathe. Mimi naitwa Frida Mwangi. Nice to meet you, Frida Mwangi. Professor Kaloki. Deputy Governor. Tunatembea tu tukiomba kura na tukijijulisha ile kazi tunakuja kufanya. Asante sana. Salamu, habari zenu? Jina langu ni Igathe. Nasimama Governor Nairobi na leo nimelipa nauli. Mfike Nairobi. Eh? We, nimelipa hii yote. Usilipishe mtu. Sawa? Mimi ndio nimejaza. Haya. We, peleka watu kazini. Wasichelewe. Good morning. My name is Polycarp Igathe. I'm running for Governor Nairobi. I say hello. And allow me to pay your bus fare this morning. Yeah? Nimelipa. We, peleka watu haraka bwana, usingoje ijae. Eh? And God bless you for your hard work. Eh? Kaloki. And this is Professor Kaloki. Philip Kaloki, mumemwona? Deputy Governor of Nairobi, eh? Yeah? Na kina mama mmefurahi, azimio tumeleta mama. Aba,